Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai Boy Tech, Tech for life. Haya mashindano. Twende! Shusha mizigo. Shusha mizigo. Shusha mizigo. Waambie mwanzo umeshindaje. Najisikia furaha sana kwa sababu haya mashindano yanakuja, watu wengi wameamini. Mimi nilikuja bia hapa hapa nikiwa nimekaa kapa Mamba, hawa marini wako sahihi.